Tuangazie sasa safu ya spoti. Timu ya Kenya iliibuka mshindi katika toleo la pili la mashindano ya dunia ya shule za msingi ya ISF Cross Country Jumapili katika uwanja wa mashindano ya Ngong huko Nairobi. Mwanahabari wetu Derek Wanjala na taarifa hiyo. Timu ya Kenya ilishinda toleo la pili la mashindano ya dunia ya shule masafa marefu ya ISF huko Nairobi, ikithibiti kwa kushinda katika makundi yote matatu. Kalb Kibet wa Uganda alishinda shaba katika mbio za wavulana chini ya miaka 12. Wanariadha wa Kenya Fanuel Kipkosgei na Diana Kepkomoi walishinda katika makundi ya wavulana na wasichana, huku Kelvin Kiprop na Mary Nyaboke wakinyakua fedha. Ni Mungu tu ndiye amenibariki akaniambia niwe ndiye utawin utaweza weka world record this Kenya. Nilikuwa nimeset mind yangu tangu nishinde kule Nakuru. Nilikuwa nimeset mind yangu lazima nibebe hiki. Na vile tena rais alitu promise ukishinda utaenda kule State House, na hata mimi nilikuwa na hamu sana kwenda State House tu. Sijaifika huko. Jen Wangare alishinda mbio za wasichana za kilomita 3.4 huku Peter Limroy akishinda kwa muda wa 10:19. Ezron alishinda mbio za kilomita 1.2 huku Kalb Kibet akinyakua medali ya shaba. Nikiripotia mtazamo wa dira ya safu ya spoti, jina langu ni Derek Wanjala.